بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. هواوي سوا watu wa peponi na watu wa motoni. Watu wa peponi ndio waliofaulu, kinyume chake watu wa motoni ndio waliokula hasara. Mwanadamu anayejitambua ni yule ambaye anaihesabu nafsi yake, na kila tendo analolitenda huwa anahakikisha linampatia faida baada ya umauti. Na mtu asiyejitambua, asiyekuwa na mipango na malengo, ni yule ambaye ataifuatilizia nafsi yake vile inavyopenda na inavyotaka, kisha akawa anaendelea kutamani kupata mbele Allah subhanahu wa ta'ala mambo mazuri, akapate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni muovu, yeye ni mzinzi, mlevi, kadha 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 kadha, ana maovu yake, na anavyotenda huitendea nafsi yake kuiridhisha. Halafu mtu huyo huyo anasema, ah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ghafuru rahim, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni msamehevu, huenda na mimi akanisamehe. Kesho anafanya tena maasi, kisha anasema, ah, huenda Allah akanisamehe. Kesho tena maasi, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akanisamehe, mpaka anamkuta mauti, hajawahi kukaa kitako kuleta tauba. Huyu ndo mtu mpumbavu. Mtu mwerevu ni yule ambaye kila akikaa na hesabu nafsi yake, mpaka hapa nilipo, nikifa hapa mimi hivi hivi nilivyo, ndo tayari mimi nishafanya maandalizi, ndo watu kama ndo akihesabiwa siku ya kiyama, mimi kwa hivi hivi nilivyo hivi, madhambi yangu hayato kuwa na nguvu ya kunipeleka kwenye moto mimi, na hivi hivi nilivyo mimi, hizi swala zangu na funga zangu na ibada zangu zishakuwa tayari na thamani ya mimi kupata neno moja tu la Allah, nikaambiwa wewe umefaulu, nenda peponi hapa hapa nilipo. Kila mwanadamu akitizama nafsi yake ataihisi, mi bado, hebu njipinde. Na yule ambaye nafsi yake itamdanganya, itamwambia mi tayari hapa, ajiulize tena mara mbili mbili, kwa nini tayari? Umefanya nini we? Toka ubalehe mpaka sasa hivi umefanya nini ambacho kinakupa ujasiri wa kusema mi tayari, hata nikifa hapa sina wasiwasi? Umeacha nini nyuma? Yani ukiondoka duniani umeacha nini duniani we, kitakacho kuingizia thawabu mpaka siku ya kufufuliwa? Panahitaji maandalizi ya kweli kweli. Motoni siku nzuri kwa vyovyote vile itakavyokuwa. Hata ingelikuwa moto wenyewe hauunguzi, ni kule kufungiwa tu mle ndani, ukaekwa na njaa we, hamna adabu nyingine, hakuna kupigwa, hakuna lolote, ufungiwe tu mle ndani, uwekwe na njaa, usipewe chakula. Adabu hiyo tu ya kuwekwa na njaa, usipewe chakula wala usipewe maji ya kunywa, hivyo tu. Basi siku nzuri. Na ndio maana utawaona watu wa motoni kila wakati wakitajwa katika Qur'an, wanaomba watolewe, wanaomba waletewe maji ya kunywa, wanaomba sijui, mwisho wataomba kufa.
mwisho ataomba kufa, kwamba bora tufilie mbali haya mambo yaishi. Lakini hakuna maji ya kunywa, labda maji ya moto na usaha. Hakuna chakula, labda zakum. Na hakuna kufa. Ni adhabu kuendelea adhaban fauka al-adhab. Walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alayhim fayamutu. Allah anasema hapato hukumiwa kwao wafe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Wala hapato punguziwa adhabu za moto. Kadhalika najzi kulla kafur. Hizo ni hali za moto. Na upande wa pili peponi huko ni neema juu ya neema. Awe mtu hajapewa neema yoyote huko peponi, basi tu vile yeye kuambiwa wewe si mtu wa motoni, wewe ni mtu wa peponi, ingia kakae kule. Awe anakwenda kule anatizama tu mazingira tu yale. Yale mazingira anatizama tu hivi. Akifika chakula chake anachopewa, haya ni hivyo hivyo. Sima na maziwa mala. Haya. Ndio chakula chake hicho hicho kilichokangulia duniani ndio sima na maziwa mala. Lakini anaona raha. Anaona watu wanakwenda vitu vizuri vizuri, mazingira mazuri, harufu nzuri. Awe hana jumba, ana kibanda cha udongo. Lakini ndio yuko peponi sasa. Huwezi kumfananisha na yule kule aliyokaa na njaa anatafuta chakula. Anasubiri chakula. Hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo inahitajika juhudi. Inahitajika juhudi ya hali ya juu. Sio maskhara. Juhudi ya usiku watu kuamka kuswali, juhudi ya mchana kufunga, juhudi ya kuzuia ulimi usitamke yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, juhudi ya kulinda moyo unapofanya matendo usionyeshe watu, ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi zake, alimbadi juhudi ya kuzuia macho yasiangalie kile ambacho Allah akiridhi. Juhudi inahitajika. Juhudi inahitajika mpaka ifikie pahala Allah subhanahu wa ta'ala amridhie mja wake. Sasa jana tuliona zile hali za majeneza namna gani yatapangwa na kunini. Alhasil tukasema vile ndivyo ambavyo inatakiwa iswaliwe. Lakini ikitokezea hali fulani ikapelekea majeneza matatu manne kila moja liswaliwe kivyake, si kwamba ni haram, itajuzu kufanya hivyo. Lakini ilikuwa manake ukiulizwa wewe kwa mfano sikio la kushoto liko wapi, mfano yani, utasemaje? Utasema hili hapa au sio? Ndio sikio la kushoto. Mwingine anauliza sikio la kushoto liko wapi, anasema hili hapa. Wote wawili wamepatia jawabu, lakini mmoja kazunguka. Sikio la kushoto hili hapa kweli? Sikio la kushoto ni hili hapa bwana. Ndio jawabu, yani njia fupi ya kujibu, hili hapa ndio sikio la kushoto. Kwa hiyo wote wawili wanaweza akampatia, lakini mmoja amfanya taklifu aswalia jeneza la kwanza ammaliza, aswalia la pili ammaliza, aswalia la tatu. Yajuzu kufanya hivyo, lakini taklifu ilikuwa yakusanywe majeneza yapangwe katika hali tuliyotaja yaswaliwe pale. Sasa imetokea hamna imamu isipokuwa pana watoto wadogo, hamna imamu mtu mzima katika wale tuliowataja kiongozi nani nani, hamna, pana mtoto. Na katika wale watoto wadogo yupo mtoto anajua Qur'ani zaidi kuliko watu wazima pale. Katolewa kapelekwa Maganyakulo huko, kahifadhi Qur'ani karudi kwao huko. Haya. Aliporudi kwao ndio yeye ndo kahifadhi Qur'ani, wazee wake wote hawajui. Kesi hiyo hapo. Panafanyweje hapo? Tuseme kwamba wewe unajua Qur'ani lakini mtoto mdogo wewe. Kaa pembeni huko. Tutaingia sisi wazee hapa. Iwe hivyo au apishwe yeye ndo aswalishe? Wanasema ulama ataangaliwa yule mtoto. Maana kuna mwingine ashahifadhi Qur'ani lakini akili zake yani ziko chini kwenye utoto.
Hata tohara yake pengine haijui. Yani akienda chooni ajisafishe vipi ili kisheria awe msafi. Aweza kwenda chooni akafanya haja yake, akamaliza kati ya ndani huyo katoka kaja. Machepere machepere aspishwe kuswalisha huyo. Hata waswalisha watu bila ya udhu huyo. Shaifadhi Qur'ani, ndio. Kwa sababu swala inasihi hata kama imamu anajua kul huwallahu tu. Hiyo hiyo. Akatusolesha alhamdu, akasoma na kul huwallahu, tumeruku. Raka ya pili tena hivyo hivyo, alhamdu kul huwallahu, tumeruku. Swala inasihi. Lakini vizuri atuswalishe mwenye kujua Qur'ani kuliko sote, ndo vizuri. Sasa huyu mtoto anajua Qur'ani kuliko sote huyu, lakini hajui swala mathala. Hajui swala. Hajui akitokezewa na nini kwenye swala afanye nini, hajui. Aiza akatokwa na upepo hapo hapo akaendelea kuswalisha au akaendelea kuswali. Akasema nikimaliza ndo yani, akafanya mambo ajabu ajabu kabisa. Mtoto kama huyo ayekuwe pembeni, afundishwe mpaka aijue swala kwanza. Au hiyo swala ya maiti pia aijue. Pengine hajui hata kinasemwa nini pale katika swala ya maiti. Lakini ikiwa anajua na utoto wake, basi atapishwa yeye aswalishe kama yeye ndo amewazidi watu Qur'ani yote. Limetokea tukio katika zama za Mtume SAW katika hadithi ya Amr ibn Salama, asema watu wake Amr ibn Salama wafadu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, walifunga safari kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma aradu an yansarifu qalu, walipotaka kuondoka pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, man ya ummuna, ewe Rasulullah, nani awe imamu wetu? Kabila fulani limekuja kwa Mtume, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Makabila yanakuja yanaeleza kesi zao pale kwa Mtume SAW, sisi tuna hivi tufanyeje, sisi tuna hivi. Yani Mtume anawafahamisha, nyinyi hapo mtafanya hivi, hapo mtafanya hivi, hapo mtafanya. Kisha makabila anaondoka na kwenda kufanyia kazi. Sasa nani awe imamu wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, aktharukum jam'an lilquran, yule mwingi wa kuikusanya Qur'ani kwenye kifua chake kuliko nyote. Au akhdhan lilquran, au yule mwingi aliyechukua Qur'ani. Falam yakun ahadun min alqaumi jamaa ma jama'tu, anasema Amr ibn Salama, kwa kipindi kile kabila letu na watu wetu wote, hakuna mtu aliyekusanya Qur'ani nyingi kwenye kifua chake zaidi yangu mimi. Ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faqaddamuni wa ana ghulamun, basi wakawa wanantanguliza mimi mbele na mimi ni mtoto mdogo. Ghulam, ghulam ni kitoto kidogo manake, lakini vitoto vyetu na watoto hao ni tofauti, tuelewe vizuri kabisa. Vitoto vyetu hivi akili zake unavyoona msikitini vinafaa kelele, au muhavielewi kitu. Watoto hao wamekaa chini ya Mtume, wana nidhamu, wana adabu, ilmu, wamelelewa katika ucha Mungu. Kitoto kina miaka saba, miaka nane, lakini kina hali za watu wazima zama hizo, wale watoto waliokaa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusitu tukalazimisha mambo, watu wakasema tumeambiwa msikitini akiwepo mtoto kahifadhi Qur'ani, ndio huyo huyo. Akapishwa mtoto kuswalisha katika baadhi ya misikiti, ikawa swala ndo zinavurugika. La, kama hajui nidhamu za swala, hajui nguzo za swala, hajui kipi cha wajibu, hajui kipi si cha, asipewe, ataharibu swala za watu. Lakini akiwa anajua, basi huyo huyo, hata kama na miaka 6, 7, 8, si anajua kila kitu. Akiulizwa kitu gani kinavunja sala anajua, udhu unatiwa vipi anajua, kustanji chooni ni vipi anajua, huyo huyo atuswalisha. Na aje atakaye kuja atuambie, nyie wapumbavu sana nyie, upumbavu wetu nini? Hammekosa mtu mzima nyie kukusalisheni hapa, kusalisheni mtoto huyo? Potelea mbali, huyu ndo anajua Qur'ani kuliko sote. Sisi watu wazima hatukuwa na muda kukaa kitako kuhifadhi Qur'ani, yeye kahifadhi huyo, basi ataswalisha huyo. Hivyo na swala inaenda vizuri tu. Asema basi mimi ndio nikawa naswalisha, wa alayya shullatun li, kawa navaa viguo viguo vyangu.
qala fama shahidtu majma'an min jarmin illa kuntu imaman, asema sijawahi kushuhudia mkusanyiko wowote ule katika hilo kabila letu, watu wamekusanyika kwenye labda harusi au kwenye maziko au kwenye nini, mkusanyiko wote watakao kusanyika watu isipokuwa mimi ndio nitakuwa imamu wao. Yuko wapi yule mtoto? Juhancho. Ah, swalisha. Wa kuntu usalli ala janaizihim ila yaumina hadha. Anasema na mimi ndio niliyokuwa naswalia majeneza yao. Yaani mimi ndio imamu, wao wanakaa nyuma yangu, ila yaumina hadha. Mpaka hivi leo wakati anasimulia hayo maneno ashakuwa mtu mzima sasa. Anasema mimi ndio naswalia toka utotoni huko mpaka leo hapa. Na nikiswali na saa nyingine anasema niko na shulla, yani ni nguo fulani fulani hivyo anazovaa watoto, ni si nguo za kijitu kizima. Lakini ala kulli hal, anasema mimi ndo nikawa imamu wao, naswalisha majeneza, sijui kitu kadhaa kitu kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ya kitabu cha Allah, Qur'anul Karim. Anakuwa mtu ni imamun fi dunia wal akhirah. Hata wakifa watu wawili, watatu, wanne, watano mpaka kumi, labda gari imepinduka au meli imezama, sheria inaruhusu tuwazike kwenye kaburi moja, inaruhusu. Lakini vipi tutaanza kuwazika? Swali lazima litangulie. Katika hawa jamani, kuna mtu mnayemjua aliyehifadhi zaidi Qur'ani kuliko wote? Lazima swali hilo litangulie. Hatu hawaziki tu ovyo ovyo, labda pawe pana watu ambao hawatambui nidhamu za mazishi, ndo watatia tia mali. Lakini ikiwa mtu anatambua, aliyekabidhiwa shughuli ile ya mazishi, atauliza nani kahifadhi zaidi Qur'ani hapa? Ah, fulani huyo, huyo ni imamu. Ah, tayari atatangulizwa yeye katika mwana wa ndani, kisha ndo wengine wafuatie kuja mbele, kisha kaburi linafugiwa kwa pamoja. Kwa nini atangulizwe? Naam, imamun fi dunia wal akhirah. Hii ni hadhi na thamani ya Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin.